Naam, karibu sana Swahili Fai. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutazama, tafadhali subscribe kisha tuendelee. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda, tuende kwenye video yetu ya leo inayohusu chip au vipandikizi na jinsi zilivyohusishwa na chanjo ya korona. RFID, yani kifupi cha neno Radio Frequency Identification, kwa Kiswahili ikimaanisha kitambulisho cha masafa ya radio. Hiki ni kifaa kidogo kilichowekwa kwenye baadhi ya vitu kama kadi za benki, simu za mikononi, kompyuta, wanyama na hata binadamu, na lengo kuu ikiwa ni kwa ajili ya utambulisho. Kwa miaka ya nyuma, kifaa hiki hakikutumika kwa binadamu, lakini maendeleo ya teknolojia yalikifanya kifaa hiki kuwa kidogo sana, saizi ya punje ya mchele, hivyo kutumika kwa binadamu. Japokuwa vipandikizi hivi vimekuwepo miaka mingi, lakini kwa miaka hii ya sasa imekuwa maarufu zaidi. Unapopandikiza chip hii, hautalazimika tena kutembea na vitambulisho kama vitambulisho vya uraia, kadi za benki, pasi za kusafiria, bima za afya, funguo za gari, na hata hautahitaji kukariri password za simu au milango. Nchini Sweden, chip hizi zinatumika zaidi, lakini baadhi ya nchi na majimbo ya Marekani kama California chini ya Governor Arnold Schwarzenegger wamekataza vipandikizi hivi, huku wengine wakihusisha na utabiri wa vitabu vitakatifu kuwa ni ishara za siku za mwisho. Licha ya yote hayo, bado maendeleo ya chip hii hayajasimama. Sasa kuna application maalum za chip hizi, mfano My Chip My Life, ambazo utapakua kwenye simu yako, basi utapata access ya kuingia kwenye mitandao yako ya kijamii bila kuingiza password. Kama nilivyokuambia hapo awali, chip hizi zilikuwa zikipandikizwa kwenye wanyama tu kama ng'ombe, mbwa au paka, ili mmiliki atambue wanyama wake. Lakini baadaye watu wanaojiita body hackers walijipandikiza chip hizi kwenye miili yao na kisha wakaziprogram kufungua vitu wanavyohitaji wao. Colin Craveno, yeye amepandikiza chip hii kwenye mwili wake. Anasema yeye ni fundi simu, anatumia chip yake kufungua milango ya kiwanda chake. Yeye aliiona chip hii kwenye website inayoitwa Dangerous Things. Alikwenda kupandikiza kwenye mwili wake kwa ajili ya kufungua milango, na sasa ameruhusu chip yake kuwa kama funguo ya pikipiki yake. Mpaka sasa zaidi ya watu 30,000 mpaka 50,000 duniani kote wameshapandikiza chip hizi. Kwa kutumia chip hii unaweza kulipia migahawa, usafiri wa umma na mambo mengine. Share mtazamo wako hapo chini kwenye comment kuhusu chip hii. Na hii ni Swahili Fai. Asante kwa kutazama. Unaweza kufuatilia video zetu zijazo kwa kusubscribe channel yetu.